kusini wa baba. Haya Nairobi oye! Nairobi oye! Mimi kwanza nataka kuwashukuru watu wa Nairobi kwa kuonesha kwamba hakuna kitu chochote tunaogopa. Dawa ya hii maandamano bwana Ruto asikie. Polisi hawataweza. Risasi hazitaweza. Dawa ya maandamano ni unga ifanye nini? Unga ifanye nini? Leo baba, tumeona wale watu ambao wanaingilia mali za watu na wale ambao wanafanya maandamano ya amani. Sisi tumefanya maandamano ya amani, wao wameenda kushambulia shamba ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kule. Nani ndio wakora? Jambo la mwisho ni kutambua maseneta ambao wako hapa. Nimemwona seneta Wataita Taveta yuko hapa. Seneta Moses Kajwang yuko hapa. Seneta Bonsiago yuko hapa. Wacha sasa nimpatie Babu Owino asalimie nyinyi. Asante sana.